Siwezi hata kuzungumza kitu chochote, mwalimu amesema. Najua Profesa Kibwana ni mwalimu wetu sisi wote. Na akisema maneno sisi hatuwezi kwenda pande nyingine. Sasa ametueleza hapa vile tutafanya na maneno ya BBI. Amesema hakika vile rais mwenyewe amesema, na nyinyi wananchi mmesikia hapa viongozi wetu wakisema lengo la rais wetu na mheshimiwa Raila Odinga kwa kushikana mkono na viongozi wetu kucha pamoja ni kuweka nchi yetu iwe na amani. Hakuna haja ya sisi kubishana eti ikifika wakati wa uchaguzi tupigane. Sasa niwaulize hivi wananchi, kweli mahali kama hapa pazuri nimeona hapa, nilikuwa nauliza Profesa Kibwana hapa, shamba hapa inauzwa pesa ngapi eka moja? Kikuja hapa nijenge nyumba hapa nikae hapa, ama mtoto wangu ajenge nyumba hapa akae hapa, si ni Mkenya anaweza kukaa hapa? Hivyo ndivyo tunatakiwa kuishi. Tulipata uhuru ili tuwe na inchi, tuwe na amani, tujenge taifa letu. Hatukupata uhuru alafu tuingilie hiyo maneno ya kupigana, huyu ni kabila fulani, huyu ni kabila fulani. Sisi tumekuwa na urafiki. Na mmeona vile tulivyo hapa, ukiangalia kwa hii tenti hii ya serikali, au viongozi wa serikali hapa, uulize kila mtu kaunti ametoka. Utakuta tumetoka hapa kama kaunti 40 za Kenya. Police officers wako huko, county commissioner wetu wako huko, governor wetu wako huko, tumetoka kama kaunti 40. Sasa unaonekana sasa sisi tuko vibaya tukikaa namna hii? Hapana, tunataka kujenga nchi ambayo tunakaa pamoja namna hii. Ukipata nafasi kufanya kazi Garissa, unafanya kazi Garissa, huna shida, unajenga huko, unaweka mali yako huko, unaendelea mbele huko Garissa. Ukipata nafasi kwenda Mombasa, unakaa hapo Mombasa, unajenga pale, unapata familia pale, unapanga mambo yako pale, unaishi kama mwananchi wa Kenya bila kusumbuliwa. Mpango wa viongozi wetu vile mheshimiwa rais wetu ametueleza ni kwamba sasa tujenge ile nchi ambayo tunakuja sisi wote pamoja, na tutumie wakati wetu mwingi kuangalia maslahi ya wananchi hawa, tukiulizana sasa shida iko namna gani. Na nyinyi wananchi ni waulize, wakati shida imetokea ya mafuriko, mafuriko imechagua kabila? Niambie tu kweli, mafuriko imechagua kabila? Ikasema sasa tutaenda tuue tu watu wa Ukambani, wale wengine wakae. Tukipata shida inakuja kwa kila mtu. Na niposa sisi tukae tu pamoja namna hii, tuhakikishe kwamba tunaweka uhusiano wetu sawa, tufikirie mambo ambayo inatupeleka mbele sisi wote kama taifa. Na tuwe na serikali ambayo inazingatia mpango wa kuweka watu pamoja. Tusiwe tunapigana kila wakati tukishughulikia maneno ambayo hayawezi kukusaidia wewe mwananchi usonge mbele katika mambo yako yote. Kwa hivyo vile mwalimu alisema, unajua sasa leo sisi mimi na Wamalwa hatuna shida kwa sababu tuko na mwalimu wetu hapa. Vile mwalimu amesema ndivyo itakuwa. Maana mna gani? Vile mwalimu wetu amesema ndivyo itakuwa. Wabunge wakiongea. Na nataka nishukuru sana waheshimiwa wabunge wa Ukambani. Wabunge wote wangekuwa vile wabunge wenu wako, Kenya hii haingekuwa na shida. And I want to thank you for protecting us kama mawaziri. Sababu kuna wenzenu pia wanatoa vitisho sana. Lakini nyinyi hapa you are actually protecting us. We say thank you. Lakini pia tunataka tuseme we will not be intimidated. Sisi pia tunajua haki zetu za kikatiba. Na tunajua majukumu yetu tuliopewa na Mheshimiwa Rais chini ya katiba ya Kenya. Tuko pamoja. Yetu ni kuchapa kazi, ndio sababu tuko hapa. Matiangu mnajua ni mchapa kazi. Wamalo mchapa kazi. Sisi kazi yetu ni kuchapa nini? Kazi. Sio siasa. Lakini pia ikija kwa jambo la katiba, mnajua mimi nilikuwa waziri wa mwisho wa haki na masuala ya katiba. Baada ya aliyekuwa senator wenu, Mutula Kilonzo. Mutula Kilonzo ndio alikabidhiwa katiba hii ya 2010. So coming to Makueni, we cannot come to Makueni and not speak about the constitution. Because the minister wa mwisho ambaye ali oversee the promulgation of the constitution of Kenya 2010, alikuwa anaitwa Mutula. Si alitoka hapa kwenu? Sasa hii katiba ninyi
You have a very special place watu wa Makueni in the history of the Republic of Kenya and its constitutional history. Sawa sawa. Ndio sababu huyu mama wenu ni special sana. Alichaguliwa kati ya watu wachache kusimamia hiyo mambo ya BBI. Na leo nimemsikiza sawa sawa na pia nikasikiza professor. Huyu professor amesema alifunza kwa miaka 25. Alifunza watu wengi. Kati ya wale watu wengi alifunza mambo ya katiba, constitutional law and constitutionalism ni huyu Eugene Wamalwa. And I'm very proud of you prof as my teacher. Na mimi najua kama mwalimu wangu amesema hii BBI iko sawa, mimi wanafunzi naweza pinga mwalimu kweli? Nataka kusema kwamba zamani kidogo, nyinyi mkiwa wachanga kidogo na mimi nikiwa pia mchanga kidogo, tulifanya hii mambo ya katiba. Na hiyo mambo ya katiba ndio tupate katiba ya 2010 kutoka 1980s. Haikuwa rahisi. Na tukajaribu mpaka tukapata katiba miaka zaidi ya 25 baadaye 2010. Na hiyo katiba kitu kimoja tulikuwa tunapigania sana, hata siku hizo nilikuwa sina hii nywele nyeupe. Ilikuwa mwenye inji wa Kenya aunde katiba yake. That was non-negotiable. Kwamba katiba lazima iundwe na mwenye inji wa Kenya, kwa sababu ni yeye anajua anataka inji yake itawalwe namna gani, anataka kuishi na jirani yake namna gani, anataka uchumi uwe namna gani. Hiyo tulikubaliana na watu wote mpaka tukafika mahali, tukaenda Bomas, tukafanya hiyo yote, mpaka tukakubaliana kwamba mwananchi lazima awe at the center of constitution making. Sasa nasikia kuna watu wengine wanasema parliament peke yake itengeneze katiba. Na najiuliza kwani enzi hizo walikuwa wapi? Wakati watu walikuwa wanasema no reforms, no elections. Wanasema katiba it must be a people's driven process. Mimi nimefundisha sheria, nimesoma sheria miaka mingi na nikafundisha sheria miaka 25 university. Na sheria ile nilikuwa nafundisha haswa ni ya constitutional law. Na hiyo inasema kwamba katiba ni ule ni sheria ile mama, sheria mama ile kubwa. Na hiyo inatengenezwa na mwananchi. Na ndio anaingiza parliament huko katika hiyo katiba. Anasema hata parliament wewe na kutengeneza namna hii. Wewe judiciary na kutengeneza namna hii. Wewe executive na kutengeneza namna hii. Na mimi ndio sovereign kama mwananchi. Kwa hivyo hii BBI imekuja. Na nimeiangalia kwa sababu ni kazi yangu kuangalia mambo ya hata kuwa governor, lakini kuangalia mambo ya sheria ya katiba. Hata saa ingine naandika katika magazeti. Nimeiangalia. Na mimi ninaona kwamba ile Bomas, ile tulikuwa ndio tunataka. Hii BBI na ukiangalia na Bomas katiba, unaona zinakuja pamoja. Na ikiwa siku hizo tulikuwa tunasema tunataka Bomas, itakuwa pia ni vigumu unless mtu asemi ukweli, tuseme kwamba hii BBI pia ni mbaya. Mtu akichukua hiyo Bomas anaweka hapa, anachukua BBI anaweka hapa, atakuta kwamba zina sura sawa sawa. Na nasema hivyo sio siasa, nasema hivyo kwa sababu nimesoma hizo mbili na tena nimesoma sheria kwa muda kwa hivyo mimi sisemi mtu nitamsomea mtu niseme kwamba nimekusomea nenda ukakubali bila kujisomea ama kuuliza ni nini, ndio waambiwe one by one vitu vile vya muhimu. Lakini jinsi mimi nimejisomea, mimi nimejisomea mpaka nikaona kwamba we are going towards Bomas again through BBI.